Ogeki wameambiwa nyinyi msipozaana mtakukuja kukusha dunia hii. Wamama Ogeki wanazaa watoto sio ngapi siku hizi? Wa Kipsigis mama moja watoto 18. Hii watoto 18 unasukuma watoto 18. 18. Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio mnaona iko vijana mingi ya kupigana vita. Maana kwenda kwa shule hakuna, utapeleka kwa shule watoto 18 namna gani? Hata serikali ikisema elimu ni ya bure, nguo utanunua namna gani? Huyu mtoto asipokaa nyumbani akusaidie kwenda kibarua na kulima kule na kufanya mwatakula nini? Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi. Hawajui. Hii vijana mnaona hii? Ukimwambia kuja ongea Kiswahili hapa, ni kutapatapa, ni kama anakunywa uji moto. Hawa. Hakuna kwenda kwa shule. Na nyinyi mnadanganywa na wanasiasa ati zaa ndio jamii yetu iwe kubwa, tupate viti. Wewe mwenye unazaa wewe, wakisema hata kitu ya MCO kisimama utapata kura? Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu? Sasa dunia hii imejaa hii. Hata mkiambia mpewe mashamba yote ya mau, hata mtatoshea ndani? Mnaweza kutoshea kweli? Lakini wakati huo mkipewa mashamba na mzee Moi, Ogeki walikuwa wachache, walikuwa hata wanahesabu mtoto wako tumbo wanahesabu, wanapatia jina na kuhesabu na kupatia shamba. Lakini sasa ile imezaliwa haitapata shamba. Mmejaa iko mingi. Lakini kama watu mmepeleka shule na kusoma soma kidogo, mtu anafungua akili, anaangalia sema yeka mbili hizi mama ako hapa na ndugu zangu, atafuta njia kwenda kutafuta nini? Shamba yake ama kazi nyingine ama biashara. Lakini ile tabu ambayo inakuja hapa, mheshimiwa, nyinyi mnaambia watu wazaane, tafadhali Mungu atapiga nyinyi kiboko. Hawa. Mimi ni maana nimeona nyumba nyingine ya mzee mwingine Kipsigis, watoto 12, lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote size moja. Haiwezi enda hivi wote hivi size moja. Unashangai mama huwa anazaa watoto ngapi kwa mwaka moja? Hebu tuache hii maneno bwana. Watoto sio mali, mambo ya watoto kuwa mali ni tabu. Wamama wala ambao watoto wala hao heshimiwa hawa wanaambia mzee watoto hao wanazaa watoto ngapi? Wewe kadhani kwa watoto ngapi? Hata kwa na mbili. Lakini yeye kuzaa yake na yenu ni tofauti. Kama mjui, yake hiyo inasema tatu hiyo inapelekwa hospitali. Ikifika tu miezi sita, imebaki tatu azaa anaenda live. Na akizaa anakaa huko akikunywa supu miezi sita anaangaliwa tu. Tena anaenda hospitali, anadungwa sindano. Anazaa vizuri, hata ingine anazaa kama amelala. Anaamuka, anaambiwa mheshimiwa, here is your bundle of joy. Ni mtoto. Lakini yenu mmesema ni anduru, si ndio? Hii yenu hii ni ya nduru, inaitwa bundle of misery. Mtoto anatoka, eh? Mtoto anatoka, mama ameshangaa, mtoto ameshangaa, maisha inaanza hapo. Ndio mnaona tunapigana hivi. So lea watoto ambao utachunga. Mama unajua mtoto wako wapi, mzazi mzee unajua watoto wako wapi.